Je, wajua? Wajua kuwa tangu tujinyakulia uhuru hadi mwaka 2013, Kenya ilikuwa na kilomita 13,000 za barabara za lami pekee. Na wajua kuwa Rais Uhuru Kenyatta alipochukua hatamu za uongozi mwaka 2013, alitoa ahadi ya kujenga kilomita 10,000 za barabara za lami ili kuinua uchumi wa nchi na maisha ya Wakenya. Bila shaka, ahadi hii ya Rais Kenyatta imeafikiwa, kwani katika kipindi cha miaka 9 tu, serikali ya Rais Kenyatta imejenga kilomita 10,400 za barabara za lami. Hii inamaanisha kuwa Kenya sasa ina jumla ya kilomita 23,400 za barabara za lami, ongezeko la 80%. Katika miaka 9 iliyopita, shirika la Kenha limejenga kilomita 3,300 za barabara zinazojulikana kama highways. Kwenye miji, shirika la Kura limejenga kilomita 950 za barabara zijulikanazo kama urban roads. Na kule vijijini, shirika la Kera nalo limejenga kilomita 6,300 za barabara, yani rural roads. Cha kutia moyo ni kwamba barabara zingine kilomita 6,600 zinaendelea kujengwa na mashirika haya matatu kote nchini kutokana na uwekezaji wa serikali ya Rais Kenyatta. Ni dhahiri kuwa katika kila pembe ya taifa hili, Wakenya wanajivunia barabara za lami, iwe ni walio mijini au vijijini. Na hii ni ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta iliyotimia. Sasa, wajua.